daktari nini? Ni mambo gani? Ni nini? Tuseme. Nini nakufikia Keruza? Bakia. Unaona huyu? Kama kuna problem. Kama kuna mtokea problem. Ni ula asiatu. Asiatu? Asiatu. Niku mwenye kona asiatu ya lukana mbeba huyu bushiku. Anambeba bushiku. Kama kuna mtokea problem. Ni ula asiatu. Asiatu? Asiatu wakua nini ya Keruza? Tuseme. Tuseme. Munachika hivi munachika. Mirai na kwenu ha? Mengarefu mwachesi. Turudisha.